Ebana, moja kati ya mchezo wa kibabe sana hivi sasa tukiwa tunasubiria kushuhudia kutokea kwenye uwanja wa soko ine jijini Mbeya. Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo kila timu hivi sasa ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kufanya vizuri kwenye mechi zake zote ambazo hivi sasa wakiwa wanazitazama huko mbele. Na moja kwa moja mchezo wa sasa ambao hivi sasa tukiwa tunasubiria kushuhudia ni mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City, ambapo Mbeya City mchezo huo ni wenyeji na huku akiwakaribisha Simba Sports Club, ambapo kila timu ikiwa na kibarua kizito sana cha kuweza kuhakikisha kwamba inafanya vizuri kwenye mechi ya kibabe sana. Lakini moja kwa moja tukitazama ni jinsi gani haswa kwa kila timu imeweza kujiandaa kupitia kwenye dirisha la usajili, na tunaona mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana usani kwa vikosi vya timu mbali mbali. Lakini moja kwa moja hapa tumekuletea kikosi ambacho tunaona ni miongoni mwa kikosi bora sana kwa klabu ya soka ya Simba. Lakini kabla ya kukutajia kikosi hicho, tunakuomba wewe kama wewe ni shabiki ndaki ndaki wa klabu ya soka ya Simba na pia ni mdau wa soka, unatamani kuona mchezaji wa aina gani aweze kuanza kwenye first 11 ya klabu ya soka ya Simba, unatamani kuona kikosi hicho kikisimama kwa mlinda mlango yani mpaka mshambuliaji, unatamani kumuona mchezaji wa aina gani aweze kusimama kuhusiana na swala zima la kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Basi moja kwa moja tukiachana hayo, tukiwa tunarudi kwenye kikosi chetu ambacho tumewaandalia, tunaona ni miongoni mwa kikosi ambacho kwa sasa Simba Sports Club ikiwa ipo chini ya kocha mahili sana ambapo ni Franco Martini. Tunaona akiwa kwenye ubora mkubwa sana tangu Simba Sports Club ilipokuwa kwenye mikono yake. Tumeona ni jinsi ambavyo klabu soka Simba imeweza kubadilika, lakini pia hata wachezaji wenyewe na kwa sasa wameweza kupatana zaidi. Na moja kwa moja tukianza na mlinda mlango hapa, tunamwona ni Aishi Salum Manula. Kama kawaida yake amekuwa ni miongoni mwa golikipa bora sana, ambapo hadi hivi sasa akiwa anahakikisha kwamba Simba inakuwa ipo kwenye uhakika wa kutoweza kupoteza yale magoli ya kiurahisi lahisi. Na hivyo basi golikipa ni Aishi Salum Manula. Lakini tukirudi kwa upande wa beki wa kushoto na kulia hapa, tunamwona ni Mohamed Huseni. Tukianzia na beki wa kulia hapa, tunamwona ni Mohamed Huseni. Kama kawaida yake yupo kwenye nyakati mzuri sana, ambaye yeye kama yeye anahakikisha kwamba Simba Sports Club muda wote inakuwa ikitengemaa. Lakini tukirudi kwa upande wa beki wa kushoto hapa, tunamwona ni Shomari Kapombe. Yeye ni miongoni mwa beki bora sana hususan katika swala zima la kuweza kupambania katika nafasi yake. Na hivyo basi Shomari Kapombe yupo atasimama kuwa ni miongoni mwa beki katika kikosi hicho cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Na tukirudi kwa mabeki wakati hapa, tunamwona Henoki Inonga Baka akiwa kwenye nafasi yake mzuri sana, na hadi hivi sasa amezidi sana kuaminiwa hasa na kocha Pablo Franco Martini tangu alipoweza kujiunga na klabu ya soka Simba, kutokana na uwezo wa Inonga Baka ambao anaonyesha kwenye mechi mbalimbali mbali. Lakini pia tukimtazama beki mwingine hapa ni Joash Onyango Acheni, ambapo kama kawaida yeye yupo kwenye safu yake ya ulinzi iliyo bora zaidi. Basi kikubwa hao ndio mabeki ambao tukianzia beki wa kushoto wa kulia, lakini na wakati wote tukiwa tumeona wakiwa wamemalizika kwa kutengemaa zaidi. Na tukija katika swala zima la viungo hapa, tukiwa tunamshuhudia hapa ni Jonas Gerard Mkude, mtu hatari sana kwa sasa, ameweza kuaminiwa mara baada ya kuweza kupatiwa nafasi ya kuweza kucheza kwenye kikosi cha kwanza, na tunaona kiukweli ameweza kuisaidia sana klabu ya soka Simba. Basi huyo ni Jonas Jerry Mkude, yupo kwenye nafasi hiyo ya kiungo. Lakini pia Sadio Kanoti hadi sasa pia ameweza kuwa ni miongoni mwa kiungo bora sana katika kikosi hicho cha kwanza cha klabu ya soka Simba, na akizidi sana kuaminiwa hasa katika kikosi hicho cha kwanza kuhakikisha kwamba timu inapanda katika nafasi iliyo nyooka zaidi. Na tukija hapa ni mawinga hatari sana kwa sasa, tunasema kwamba Simba Sports Club imeweza kurudi tena upya kabisa hususan katika nyanja za katikati za winga. Na tukianza kwa winga wa kushoto hapa, tunamwona ni Pape Osman Sako. Kama kawaida yake yupo kwenye kikosi cha kwanza, na kocha Pablo Franco Martini atakuwa kwenye wakati mzuri sana kama ataendelea sana kumtumia Pape Osman Sako. Lakini tukirudi kwa
winga, wakati hapa tunamona Kratos Chota Chama, yeye kama yeye ni ingizo jipya kabisa, tunasema kwamba ingizo jipya kutokana ameweza kujiunga na klabu soka Simba hivi karibuni akitokea RS Berkane. Hebasi Chama yupo tena ndani kikosi cha Simba, tumshuhudie je atafanya kitu gani kwa wakati mwingine huu. Lakini pia Rari Bwari na yeye, je ungetamani kumuona Rari Bwari akianza kwenye kikosi cha kwanza, ama unazungumziaje kuhusiana na kikosi hicho, ama kuhusiana na mawinga hao akianzia Pape Osman Sako akija Kratos Chota Chama na huku Rari Bwari? Ungetamani kumuona Rari Bwari akianza kwenye kikosi cha kwanza ama anze Bernard Morrisoni? Basi nakuomba toa maoni yako. Lakini tukimalizia kwenye safu ya ushambuliaji, hapa ndo tunakuja kumalizia, tunasema kwamba kwenye injini yenyewe tunaona ni miongoni mwa mshambuliaji hatari sana, na kwa sasa huenda basi atapata zile nafasi ambazo za kuweza kufunga kabisa. Si mwingine huyu ni Midi Kagere, kwenye ubora wake wengi wakipenda sana kumuita MK14, mtambo wa magoli hatari sana. Tumeweza kushuhudia aliweza sana kukosa nafasi za kuweza kufunga kutokana na mawinga hawakuwa na ubora, lakini hadi sasa tunasema kwamba Simba Sports Club kwenye safu ya mawinga wameweza kurudi haswa, na hivyo basi tutegemee kushuhudia matokeo mazuri sana hususan kwenye mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City. Na hicho ndio kikosi ambacho cha kwanza kabisa kama kocha Pablo Franco Martini atakitumia, basi tunaamini kwamba atapata matokeo mazuri zaidi. Kikubwa endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala ya michezo na burudani. Ulitamani kukipanga kikosi cha kwako? Basi toa maoni yako hapo, kama ungetamani kuona ni mchezaji gani anaanza kwenye kikosi cha kwanza, toa maoni yako pia na sisi tukwambie. Endelea kwa nasi kwa kugusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Asanteni, kwaherini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.